they who bash your children's head against a rock, against a rock. Yeah. Reality check. 1, 2. Bank check. 3, 4, 5. Blast your killer. Mina like chapa vile wop like chapa. Nilizipeleka bank lakini sana withdraw. Sababu bank ndio zile zina sponsanga war. Wanataka usign hapo kisha ujaze forms. Wakupatie loans kisha udai more. My checks galore. Inches 64 za plasma kwenye wall. Madem kademi more, red carpet kwenye floor. Eti wanipe mortgage ili niwe na home. Wakani offer mortgage huku nikiperform. Imaisha ni ya lights, my mic na my devices. Machupa ni za vice, design ni ya my life is. Squeezy wasani wako fishi kama Pisces. Wana amini ISO, wana abudu ISIS. Wanataka ma Chrysler na kuna sacrifices. Maisha ni baricho roti wote tuna choices. Wale in the middle wame age na ma crisis. Wengine wako chini ni maskini bila voices. Na wale wako juu ni madonge rama boss. Iyo si ni pyramid symbol ya evil forces. Na jicho katikati ni la tatu ya subconscious. Na mic nimeweka kwa stand fimbo ya Moses. Washington kuna obelisk. Kata ulize asterisk. More fire mina burn them ni kama arsonist. Bankers wako na system ati socialist. Mimi ni anti-system na jua monopoly. Kutu changanya locally, kutu control globally. Kutu separate from reality na ma trajectory. Tuko productive wametupa vasectomy. Alafu wakusanye wasani wote ma vocalist. Wasani mkuwe tayari for apocalypse. Mandiko ni ya prophecies, kalamu ni ya alchemist. Mini lichola na algebra kabla walete alphabet. Mateso kwenye Calvary, alitembea Nazareth. Alijitoa kandama kwenye altari. Huku magugu gatha waki Alejandro na mamokari. That's why kuna suffering, crime up and I robbery. Dying watu na poverty, why na sini sovereign. Monsters kwenye monastery, anaki ya monarchy. Jinoti zimefanya wamimbao kama canopy. Dunia ni Titanic na watu wako paniki. Mabatiman wa Vatican wamevalia cardigan. Pesa ziko Swiss bank, magari za Bugatti. Illuminati wanata kukill uyu munati. Lakini maze wapi na wachoma makamudachi. Ukweli ni ukweli, mimi natetea haki. Hata sijali kama hii watacheza kwa chati. Hata sijali kama hii watacheza kwa chati. Ambassador Peck, on an interview yesterday, you know from his news, he pointed out, you see, if you're a white man, he pointed out an ambassador. But what Malcolm X said when he got silenced by Nigel Muhammad was in fact true. America's chickens are coming home.